Hey babe! Yay! Niko nakutafutia bwana ni kama ni mimi naoleo. Alafu sasa unanirusha nje ya hesabu, si ndio? Mutige hota. Wakati mama ako na mimba, anapitiaga shida mingi sana. Na hiyo basi ndio ninafanya connect. You don't have to give birth to connect to the child. Can I? Done. Jorogi has been married 7 times. He has like 20 kids. Of course he has more experience. Go ahead. Auntie boss.